Dalili za mkojo ni za kawaida sana katika jamii, zikiathiri karibu 15 hadi 20 ya watu wote kwa ujumla. Wagonjwa wengi wa aina hii, wanaume, wanawake, wavulana, wasichana na watoto, wanaweza kutibiwa kwa kutumia uchunguzi usio wa kuingilia mwili. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa ambao hawajibu vizuri kwa matibabu au ambao wana matatizo mengine yanayoambatana ambayo yanaweza kuhitaji uchunguzi wa kuingilia mwili ili kubaini kwa usahihi kinachoendelea kwenye kibofu. Na njia bora ya kufanya hivyo ni kwa kutumia uchunguzi wa video urodynamics. Tunafanya nini kwenye video urodynamics? Sehemu ya video, kama neno linavyopendekeza, ni kuona kinachoendelea kwenye kibofu na sehemu ya kutolea mkojo wakati kibofu kinashikilia mkojo na tunapotoa mkojo. Wakati urodynamics kimsingi ni kipimo cha shinikizo la kibofu na hisia za kibofu ili kujaribu kuelewa jinsi kibofu kinavyohifadhi mkojo na jinsi sehemu ya kutolea mkojo inavyofanya kazi tunapotoa mkojo. Matumizi ya video urodynamics yanaweza kuwa muhimu sana katika usimamizi wa kibofu cha neurogenic. Inaweza kuwa muhimu sana kwa wagonjwa wenye ugonjwa wa Parkinson na wanaopanga kufanyiwa upasuaji wa tezi dume. Baadhi ya wanaume wenye ugonjwa wa Parkinson wanaweza kuwa na hali zinazofanana na Parkinson ambazo hazijibu kabisa matibabu ya upasuaji wa tezi dume, na kutofautisha hali hizi mbili kunahitaji matumizi ya video, kwa sababu urodynamics ya kawaida au ya kawaida hushindwa kutofautisha hali hizi mbili. Kwa wagonjwa wenye kibofu cha neurogenic cha hatari kubwa, video urodynamics inaweza kuwa muhimu sana kuhakikisha kwamba kibofu ni salama kwa figo na kuzuia kupoteza kazi ya figo, jambo ambalo linaweza kutokea, kwa bahati mbaya, kwa baadhi ya watoto au watu wazima hawa ikiwa kibofu hakitasimamiwa ipasavyo.